Basi tunamshukuru Mungu tena kwa sababu umetupa neema ya ajabu. Napenda kuomba na wewe uandae moyo wako, andaa nafsi yako kwa ajili ya kwenda kupokea, kwa ajili ya kwenda kubalikiwa, na kwa ajili ya kwenda kupata maarifa mapya tena, kwa ajili ya kupiga hatua ya kiroho. Unapoona tunapata muda wa kujifunza au kuomba, ona ni nafasi pia ya opportunity ya kwako kwa ajili ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ona ni mlango wa kukuvusha kutoka chumba kimoja kwenda chumba kingine. Ona ni njia ya kukufikisha hatua unayokusudia. Ona ni nafasi ya pekee ambayo sasa inabidi utumie vyema kwa ajili ya kuweza kumwona Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na dakika chache za kwenda kujifunza na kuomba. Tutaka leo tukaombe mambo mazuri pia kama unafahamu. Basi naona maandiko yanasema mara nyingi kwa habari ya msiogope. Nami nataka tukajifunze leo kwa neno linaloenda kuitwa kwa jina la kwamba basi msiwaogope. Lakini tunapotaka kujifunza kwa habari ya kwamba basi msiogope, kwa nini tusiogope? Maana unaweza kaambia usiogope, lakini sasa unaanza kuuliza ukana maswali mengi. Usiogope kwa nini? Kwa sababu kila ambaye haogopi ana kitu ambacho kinamfanya asiogope. Sio tu from nowhere haogopi, ana jambo linamfanyabisha au jasiri asiweze kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba nikajitakase pamoja na wewe kwa kukaribisha neema ya Mungu ili Mungu akaweze kusema na sisi. Kwa hiyo moja kwa moja maandiko yanasema maombi ya dhambi ni kelele za Mungu. Basi ili Mungu aweze kutukumbuka, kututazama na kutakasa na kutubariki, lazima tuwe wasafi mbele zake. Basi emsema Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako e Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwanza naomba unisamehe Bwana Yesu mahali nilipoenda kinyume na wewe, kwa njia ya mawazo au maneno au kwa matendo e Bwana Yesu. Ninaomba unisamehe, naomba unisafishe. Kila uovu ulionekana ndani yangu, ninaomba usikumbukwe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Bwana Yesu na ninakuhitaji sana. Hivyo naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba uwe pamoja nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Dhambi zangu zikatengwe nami kama mashariki lilivyo mbali na magharibi, ili nami nikapate kibali mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu lifutwe kabisa kwenye kitabu cha umauti na jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Ninamkataa shetani, ninakukubali Bwana Yesu. Damu ya Yesu Kristo, asante kwa kunisafisha Bwana, umenisamehe na kunifanya wako. Amen. Basi moja kwa moja tunaingia kwenye ibada yetu. Baba Mungu, ninasema asante kwa sababu uko pamoja nasi, kwa sababu unaenda kutubariki tena, unaenda kutufungua tena, unaenda kutuonekania tena. Nami naifunika ibada hii kwa damu yako ya thamani na kwa moto wako katika jina la Yesu Kristo, ili anaenda kusikia na kujifunza na tutaenda kuomba pamoja naye saa hii. Naomba Mungu ukamguse, ukambariki, usimwache akabaki kama alivyo, bali maisha yake yakageuzwe yakafanywa kuwa kitu kingine kabisa katika jina la Yesu Kristo, ili kama kulikuwa kuna namna yote ya kuonewa, mateso, laana, vifungo, mashambulizi, nguvu za giza zikakome kabisa na kukaa mbali na mtu huyu, bali amani yako Mungu ikazidi kumwatamia. Naomba Bwana kwa jina lako takatifu, atakapoisikia neno hili ikawa ni sawa sana neno lako la Zaburi 127 ule mstari wa 20 kwamba ulituma neno, na hili neno Bwana atakapokuwa limetumwa ndani yake likashughulikia chanzo cha shida, cha matatizo, cha shida ya kila namna na cha vifungo na kila nguvu za giza ambazo zinamshambulia, neno lako likawa ni ufumbuzi wa kuyakomboa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu pamoja nasi. Amen. Basi moja kwa moja, kama una Biblia, hebu fungua kitabu cha Mathayo ile sura ya 10. Mathayo sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 26. Mathayo sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 26. Nitasoma kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lilofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na masikioni mna msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuua na roho, afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Maandiko yanasema basi msiwaogope, kwa kuwa hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lofichwa ambalo halitajulikana. Twende kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 na ule mstari wa 13. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 4
na ule mstari wa 13, Ibrania 4:13. Andika anasemaje? Andika anasema hivi, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye na mambo yetu. Waibrania anasema wala hakuna kiumbe ambacho kimesitirika mbele za Mungu. Wala hakuna kiumbe ambacho kimefichika mbele za Mungu. Wala hakuna kitu ambacho kimefichika kimesitirika. Sasa nikirudi kile kitabu cha Mathayo anasema, basi msiwaogope kwa kuwa hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa. Wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Anasema basi msiwaogope. Anaposema msiogope, anazungumza tusiogope kina nani? Kama unavyofahamu kwamba wako watu ambao wanakwenda kinyume na injili, wanakwenda kinyume na mpango wa Mungu, wanakwenda kinyume na makusudi ya Mungu juu ya maisha ya watu, ambao wamepanga kuikwamisha injili, wamepanga kuyakwamisha maneno ya Mungu yasitimie ndani ya watu, yasitimie ndani ya watu. Ndio maana mimi wakaandiko pia nalipenda sana, kwenye kitabu kile cha Wakorintho 2 ile sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4, anasema ikiwa injili yetu imesirika, imesirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, ili siwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa nini nasema basi msiwaogope? Kwa sababu yawezekana mtu akawa anaishi, lakini anaishi katika mazingira ya hofu nyingi, ya mashaka mengi, ya kuogopa, hofu ya wachawi, hofu ya mapepo, hofu ya magonjwa, hofu ya mauti. Wakati mwingine anawaza kufa, wakati mwingine anawaza kwamba wachawi watamtesa, wakati mwingine anawaza kwamba maadui wanamonea, wakati mwingine anawaza kwamba amejikuta anakuwa katika hali ya mazingira ya hofu na mashaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma yake kumekosekana na kitu kinachoitwa tumaini la Mungu. Mahali palikosekana tumaini la Mungu, kinachofuata huwa ni woga. Mahali palikosekana tumaini la Mungu, kinachofuata huwa ni hofu. Mahali palikosekana tumaini la Mungu, kinachofuata ni kukua na mashaka. Mtu anakuwa na mashaka kwa sababu tumaini la Mungu limepotea. Lakini maandiko yanasema basi msiogope kwa kuwa hakuna lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Kwamba hata kama jambo limesirika, huwa linafunuliwa, huwa linajulikana. Na kama jambo limefunikwa, huwa linajulikana, limesirika, linafunuliwa, limefichwa, linajulikana. Hakuna neno wapi sasa nazungumzia mambo haya mbele zake yeye Mungu, mbele zake yeye Mungu. Hakuna neno ambalo linaweza kufichwa lisijulikane. Lakini anazungumza pia kwenye Biblia tumepitia hapa, anasema kwa Mungu kwenyewe pia hakuna kiumbe ambacho kimesirika, hakuna kiumbe ambacho kimefichika. Mbele za Mungu vitu vyote viko uchi na utupu. Mbele za Mungu kila kitu kiko open, kila kitu kiko wazi, wala hakuna kilichofichika. Vitu vyote viko wazi mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vyote viko wazi mbele zake. Na kama vitu vyote viko wazi mbele zake, maana yake mbele za Mungu hata uchawi uko wazi. Mbele za Mungu dhambi iko wazi. Mbele za Mungu matatizo ya mtu yako wazi. Mbele za Mungu maadui zako wako wazi. Wako wanakuja wanakumendea kwa sababu hawaoni. Amen, amen. Yaani wanapokuja kummendea mtu, maadui au mashetani wanapokuja kutengeneza namna yote ya kumtesa, wanakuja kwa namna ya kummendea, wanakuja kwa namna ya kumvizia, wanakuja kwa namna ya kumotea. Lakini kimsingi mbele za Mungu, yani wako uchi, wanaonekana peupe pe jua la thamani ya mchana. Wanaonekana wazi sana. Wanaonekana kabisa. Kwa mbele za Mungu hakuna kitu kisicho. Sasa tunaanza kujifunza, tunapoanza kuzungumza habari ya mbele za Mungu. Kumbuka na sisi kama wana wa Mungu tuliookoka, tunayempenda Yesu, tunayemtafuta Yesu, sisi ni wanawake, ni watoto wake. Na kama tu watoto wake, maana yake sisi tunaitwa watu wa Bwana au watu wa Mungu. Na kama tukiwa watu wa Mungu, kwa lugha nyepesi ni kwamba lile jambo ambalo halijasitirika mbele za Mungu, na sisi kwetu halijasitirika, na sisi kwetu halijafichika. Unajua unapokosa neno au unapokosa kuwa karibu na Mungu sawa sawa, kimsingi kila kitu kwako kinakuwa ni surprise. Matatizo yanakuja by surprise. Wachawi wanakuja by surprise. Shida zinakuja by surprise. Kila kitu ni surprise. From nowhere unajikuta ugonjwa huu hapa. From nowhere unajikuta mauti hapa. From nowhere unajikuta tatizo hili hapa. From nowhere unajikuta mapepo hapa. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa ni surprise. Kwa nini? Kwa nini kinakuwa surprise?
kwa sababu pengine yawezekano kwa umeokoka lakini hujajua siri ya neno la Mungu, hujajua siri ya injili sawa sawa. Sasa kutokujua siri ya neno la Mungu sawa sawa, kutokujua siri ya injili sawa sawa, kuna kufanya kila kitu kiwe by surprise. Tatizo linakuja by surprise, shida linakuja by surprise, kila kitu ni surprise. Sasa kwa mfumo huo na kwa sababu hiyo ndio maana tuanza kuona sasa kumbe mbele ikiwa mbele ya Mungu wetu kila jambo limefunuliwa, sisi kwetu kwa nini imefichika? Ah, siku moja nikasomea andiko na leo nimerudia kile kitabu cha Wakorintho. Ikiwa nje yetu imefichika, imefichika kwa nipotea. Maana yake ukianza kuona kuna mambo kwako yanakuwa yanafichika fichika. Kuna mambo ambayo siri za ufalme zinakuwa zinakosekana. Na nataka nikwambie kitu kimoja, ukisoma maandiko matakatifu, kitabu kile cha Mwanzo, Mungu alipotaka kwenda kuiangamiza Sodoma ile sura ya 18 na ya 19. Utaona ukisoma vizuri, maandiko yanasema Bwana alikuwa na malaika zake, jeshi la malaika wanaenda kuja kuiteketeza Sodoma. Lakini walipokuwa wakipita wakasemezana. Kaja kwanza Ibrahimu aliyokaribisha, wakaribisha akapa chakula, wakala chakula vizuri. Lakini baada ya hapo maandiko yanasema baada ya kunaweza kula chakula walipoanza kuondoka, wakasemezana wao kwa wao. Kwa nini tumfiche Ibrahimu mwenye haki wa Mungu? Kwa nini tumfiche tusimjulishe mambo haya? Kumbe wakati mwingine ukisimama sawa sawa na Mungu, Mungu anawaza moyoni mwake, huwa anasema kwamba kwa nini nimfiche mtu fulani habari njema? Kwa nini nimfiche mtu huyu habari ya mambo yanataka kutendeka kwake? Unaweza ukawaza mambo ambayo yalikuwa yanatendeka kutendeka Sodoma, yalikuwa hayampati Ibrahim. Yalikuwa ni ya Sodoma na uovu wao. Lakini kwa sababu ndugu yake Lutu alikuwa mamle Sodoma, Mungu akaona si vyema mambo haya niweze kumficha Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim amekuwa ni mtu wa imani. Amekuwa ni mtu asiyeogopa. Amekuwa ni mtu asiye na mashaka, asiye na mawaa. Yeye anachoambiwa na Mungu ndicho anachokifuata. Semaje? Hafuati wachawi wanasemaje? Hafuati mwili unasemaje? Yeye anafuata lile ambalo Mungu amelizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukifuatilia hata kwa habari ya Ibrahim kujikuta amezaa na binti wa kazi Hadi, wakamzaa Ishmael. Haikuwa Ibrahim, ni mkewe, kwa sababu pengine kutokusikia sauti ya Mungu akajikuta ameanza kumshawishi mmewe. Oh, unajua miaka inaenda, kwa nini tu usizae na binti wangu wa kazi? Unajua akaanza kuongana, unajua wanawake wanakuwa na ushawishi mkubwa, akaanza kuonyesha mazingira kumshawishi. Kwa nini tu usizae na huyu binti? Si ni wa kwetu, akizaliwa mtoto si atakuwa wa kwetu ndani? Mimi kwa kweli hapana, mimi kwa kweli haiwezekani. Yawezekana mwa ndani kukawa kulaliki. Lakini Ibrahim alikuwa ameweka imani kwa Mungu kwamba itapokuwa katika uzee wake ule ule, lakini hana mashaka kwa kuwa Mungu amesema atamletea uzao. Yeye anaamini tu hata kama atakuwa na mji anatembelea fimbo, lakini bado uzao wake Mungu atampa tu, kwa sababu Mungu amesema neno lake huwa ni amina na kweli, huwa alipindiki, huwa alipindiki. Kwa hiyo Ibrahim akawa anafanya mambo yote kwa kumwamini Mungu, na kwa mazingira yale ya kumwamini Mungu akajikuta sasa haogopi chochote. Yeye anaishi wala hana mashaka, anajua tu kama saa inakuja anamwamini Bwana. Bwana amesema na mimi jambo hili litatimia. Anaendelea kumwabudu, anaendelea kumtafuta na akitaka akatimia. Sasa kwa mfumo huo huo Mungu akaangalia Ibrahim ni mtu wa imani. Ibrahim ni mwenye haki wangu. Unajua Yesu akamwambia wanafunzi wake, "Sitawaita tena watumwa, ninyi mmekuwa rafiki zangu." Si watumwa tena, ninyi mmekuwa rafiki zangu. Na kwa sababu mmekuwa rafiki zangu, siwezi nikawaficha jambo. Unaona, sio watumwa. Kwa hiyo Mungu akamwona Ibrahim sio mtumwa, akamwona ni rafiki. Na kama ni rafiki, ni zaidi ya ndugu. Kama una ni rafiki, ni mtoto wake, lakini zaidi ya rafiki, amekuwa karibu ndani yake, sasa kwamba anaweza akampasha habari za mambo. Kumbuka ile habari ya kwenda kuiteketeza Sodoma, maandiko yanasema, kwa nini Ibrahim tusimpashe habari hii? Tusimwambie siri. Kwa hiyo Ibrahim naye akashia siri za ufalme wa Mungu. Kwenye mambo ambayo yeye alikuwa yamhusu sana, ni mambo ya watu wengine. Sembuse ya kwake. Ina maana unaanza kupata picha, ndio maana utamwona Ibrahim hata katika kuishi kwake, maandiko yanaonyesha wazi Mungu alimpa habari, mpaka alimpa habari na kumjulisha kwa habari ya mambo ya uzao wake, mpaka uzao wa nne utakapokuwa mwingi kama mchanga bahari.
na mpaka atakapokwenda Misri, watakapotumikishwa, watakaporudi ndani ya nyumba ya Israeli, watakwakiwa taifa kubwa, wakiwa elfu elfu. Mungu anamjulisha mpaka mambo ya vizazi vya ngapi huko, kiasi kwamba yawezekana kama ni hali ya kikawaida kabla ni mwaka ta hata ule mzoga wenyewe ulishakuwaga vumbi tu, hamna mo tena kitu. Miaka mingi imeisha, lakini Mungu anamjulisha Ibrahimu habari za uzao wa baadaye kabisa. Sasa nini kizazi cha leo? Wengi wetu tumekuwa ni watu ambao ni kumtafuta Mungu kwa mashaka. Tunamtafuta Mungu mara mbili mbili, nusu unamtafuta Mungu lakini nusu akili zako zinamwamini huko zina mashaka naye, zinamwamini huko zina wasiwasi naye, zinamwamini lakini huko zinasema unajua usitegemee tu habari ya Mungu, inabidi na akili zako pia uangalie, usiangalie tu Mungu amesema nini, uangalie pia na wewe. Yaani tumeenda mara mbili mbili, tumesahau kujiwekesha kwa Mungu 100%. Tumesahau kujua kwamba Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio Alfa na Omega. Kwa sababu ya Mungu ni Alfa na Omega, yeye Mungu ndio hitimisho. Mungu yeye ndio mwanzo na mwisho. Mungu yeye ndio suluhu ya kila tatizo na ya kila jambo kwenye maisha mtu. Ndio maana mimi nataka niseme kwa damu ya mwanakondoo kwamba usiogope. Leo Mungu anasimama kuwa suluhisho la kila tatizo, kila shida, kila mikosi, kila vifungo na kila mauzauza, isipokuwa wewe mche Bwana katika roho na kweli kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu tumemsahau, tumesahau kwamba yeye ndio siri ya kila kitu. Tumesahau kwamba yeye ndio mwongozo wa kila kitu. Yeye ndio msaada wa kila kitu. Yeye ndio mwanzo na mwisho. Hakuna jambo lililofika mbele zake. Hakuna kitu kilichofika mbele zake. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kiuchi na utupu mbele zake. Amen, amen, amen. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Biblia pamoja nami, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 20 mpaka wa 23. Maandiko yanasemaje basi? Maandiko yanasema hivi: naye amejulikana kweli zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu. Hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Kumbuka kuna vitu viwili tulivyosema, kuna imani na kuna tumaini. Na kwa hivi vitu viwili vinatofautiana japo vinasaidiana. Imani ni kuamini mambo yasiyoonekana kana kwamba yapo. Kumbuka vizuri sana, ukiona kitabu cha Ibrania sura ya 11 kuanzia mstari wa 10 wa kwanza. Anasema imani ni hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo unakuwa na imani, ni kuwa na hakika lakini na vitu ambavyo unavitarajia baadaye. Tena havionekani, wala havionekani kwamba unapita njia gani, lakini umeweka imani kwa Mungu kwamba Mungu atanifanya jambo fulani. Lakini tumaini, tumaini ni nini? Tumaini ni kutumainia kitu ambacho pengine ni hadi mahali. Mfano kama mkulima anapokuwa amelima shambani, yeye sio kwamba anaishi kwa imani, anaishi kwa matumaini huyo. Kwa sababu matumaini yake anajua kwamba amelima atavuna. Mfanyakazi anaishi kwa matumaini, anajua kwamba anaweza akatumia leo, mwisho wa mwezi anajua atavuta hela nyingine. Kwa hiyo matumaini, imani ni kukiamini kitu au kukitegemea kitu ambacho hata kionekani, lakini umeamini kwa sababu Mungu amesema au umemwamini Mungu. Lakini tumaini ni kutumaini kitu ambacho pengine unakiona au unakitarajia. Umeahidiwa, umepanda mahali, unakisubiri kwa sababu umekikusudia kwamba kuna kitu fulani. Sasa nasema sisi tuweke imani yetu na tumaini letu kwake. Hata unapokuwa na matumaini, unatumainia kwa yeye ndio Mungu. Kama ni chakula, basi yeye ndio atakayekuwa kwa chakula, kwa sababu yeye mimi ni kitu ambacho hakionekani kana kwamba kipo, lakini tumaini, unatumaini kitu ambacho unakitarajia. Amen. Mstari 22 anaendelea: mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuifikiria upendano wa ndugu, itahidi kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu ya haribikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa Mungu asema mkiisha kujitakasa, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli. Kumbe utakaso ulio wa kweli, utakaso ulio thabiti ni unayeambatana na kuitii kweli. Sasa kweli hii ni nini?
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 8:32, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ukirudi Yohana 17:17, anasema uwatakase na ile kweli, kwa maana neno lako ndiyo kweli. Uwatakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa anasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli. Kumbe unapoitii kweli, manake roho yako inatakaswa. Na kweli ni nini? Maandiko yanasema ile kweli ni neno la Mungu. Nanyi mtafahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Lakini tumesoma mstari wa Yohana 17:17, anasema uwatakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kumbe neno la Mungu ndiyo kweli. Ukiwa na neno la Mungu linakutakasa. Na linapokutakasa, maana yake linakuweka kwenye kweli ya Mungu. Kwenye kweli ya Mungu ni ipi sasa? Mungu aliposema ya kwamba uwe uzima, maana yake uzima unakuwa ni kweli kwako. Unakuwa ni haki yako kupokea, kwa sababu ndiyo kweli yenyewe imesema. Ndiyo neno lenyewe limesema. Sasa unaanza kuona, ikiwa neno la Mungu limeonyesha wazi ya kwamba hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, unaanza kuona moja kwa moja kwamba kumbe uchawi hautaweza kuwa na nguvu juu yangu, kwa sababu kweli ndiyo imezungumza. Neno la Mungu ndiyo limesema, na mimi naikubali kweli. Kwa hiyo utakayekubali kweli inakutenga mbali na kuonewa, inakutenga mbali na mateso. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu sura 22 kuanzia mstari wa 19 na kuendelea, mule mstari wa 20 anasema, mstari wa 19 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Utakapomjua sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani, na ukitoa amani na mema yanaanza kujilia. Kumbe ili uweze kuwa na amani lazima umjue sana Mungu. Na Mungu haumjui kwa maneno ya bla bla ya mtaani, Mungu tu yupo, hapana. Mungu unamjua kwa kulishika neno lake na sheria zake. Utakapokaa kwenye mapenzi ya Mungu na kwenye neno la Mungu, ndio maana yake tayari umeanza kumjua Mungu. Na utakapoanza kumjua Mungu, mema yataanza kukujilia. Mateso yatakaa mbali na wewe, shida zitakaa mbali na wewe, vifungo fulani vitakaa mbali na wewe, mashambulizi yakikutoa yatakaa mbali na wewe. Kumbe lazima kwanza uishike kweli uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unapoanza kushika kweli, lazima uachane na vitu ambavyo si vya kweli. Uachane maneno maneno, umbea, uachane na fitina, uachane mambo ya uzinzi, uachane mambo ya ulevi, uachane mambo ya uongo, uachane mambo ya masengenyo, uachane mambo ya chuki. Usibebe chuki ndani yako kwa ajili ya kumchukia mtu mwingine. Libebe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wanalipenda sana neno la Mungu, kwa sababu linasema, Daudi akasema, moyoni mwangu nimeweka neno lako Bwana, nisikutende dhambi. Maana yake neno la Mungu linapokaa ndani yako, huwezi kutenda dhambi. Dhambi inazuiliwa, inakosa nguvu kwako. Lakini pia neno la Mungu likikaa ndani mwako, kama linazuia, sio dhambi tu, linazuia magonjwa yasiyo na nguvu kwako, linazuia wachawi wasiyo na nguvu kwako, linazuia mateso yasiyo na nguvu kwako. Ndio maana nakwambia hivi, wala msiogope, kwa kuwa hakuna neno lililofichwa lililosirika ambalo halitajulikana, wala lililofichwa ambalo halitafunuliwa. Kwa nini? Mbele ya Mungu, mbele ya neno la Mungu, kila jambo lililofichwa huwa linafunuliwa, huwa linawekwa wazi, na huwa linawezekana. Hata kama ni gumu kiasi gani, lakini mbele ya Bwana linawezekana. Ndio maana anasema sasa, nimekwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia. Lakini unamjuaje Mungu? Lazima ile kweli, kama tulivyosoma, kweli ile iwe imekaa ndani yako, ambayo kweli hiyo ndio neno la Mungu. Kweli ikikaa ndani mwako, inakutakasa, inakufanya kutii, inakufanya kusimama kwenye mapenzi ya Mungu, inakufanya kusimama na Mungu. Na itakapofanya kusimama na Mungu, mashetani wanakaa mbali na wewe, kwa sababu kumbuka, mafahari wawili hawakae zizi moja, hawezi kukaa zizi moja. Yesu ni fahari mwingine, na shetani ni fahari wa upande wa giza. Akimkuta Yesu ameketi, shetani anafyata mkia wake. Wakati mwingine hata kama hujaomba sana, lakini kama umeikamata kweli, umekaa na neno la Mungu, kweli ile inakuongoza, kweli ile inakuokoa, uwatakase na ile kweli, maana neno lako ndio kweli. Unatakaswaje? Unaondolewa matawi ya magonjwa, unaondolewa matawi ya wachawi, unaondolewa. Maandiko yanasema kila tawi ndani yangu lisiozaa matunda mazuri ulikata na kulitupa motoni, uliondoa.
au ukisimama na Mungu sawa sawa, ukisimama na neno la Mungu, maandiko yanasema, maana kama kuna tawi ndani yako lisiozaa matunda mazuri, linalozaa makonjwa, linalozaa mateso, linalozaa dhiki, linaloleta wachawi, linaondolewa, linavunjwa na mchawi akija anakukuta umekuwa moto ulao, amekukuta unakuwa mali wa moto. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, nguvu yote inayokufuatilia, nasema usiogope wachawi, usiogope huo ugonjwa, usiogope wa maadui, usiogope mashambulizi haya yanakuja kwako. Usiogope, mkamate Mungu uliwe na amani kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope matatizo yanayojitokeza, bali wewe mkamate Mungu, hayo yatakimbia yenyewe. Hao wataondoka wenyewe. Nami nawafukuza kwenye ulimwengu wa roho maisha yako. Nami nawafukuza kwenye mwili wako. Nami nawafukuza kwenye nyumba yako. Nami nawasha moto kwa damu mwana kondoo. Nasema usiogope, wafunuliwe sasa. Wawe uchi mbele zako, wawe uchi mbele za Bwana. Navunja kongwa lao na utumwa uliokutisha. Navunja vifungo vyao waliokufunga kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Usiogope uwezo wa giza, usiogope nguvu za kichawi, usiogope nguvu za kipepo. Liamini neno, alibebe kama lilipo, mbebe Yesu kupitia neno lake kwa jina la Yesu. Nasema usiogope, nasema usiogope. Moyo wako upokee nguvu, nafsi yako ipokee nguvu, akili yako ipokee nguvu, moyo wako upokee neno la Bwana, moyo wako ujae maarifa kwa damu ya mwana kondoo. Mishatakapa ya roboshika yanda baba yanda baba shaka katika jina Yesu. Iko shika pa mundo na mama shaka imo shaka pa maandika asema Ayubu 22:19 mora baba shaka page 23 mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia kwa jina Yesu. Emfungua pamoja nami kitabu cha Ayubu nikalamalizia Ayubu ile sura 22 kuanzia mstari wa 19. Ayubu 22 kuanzia mstari wa 19 tuone maandiko yanasemaje mpaka mstari wa 23. Rata shaka toko shika manduru bubu shika. Wenye haki uyaona hayo wakafurahi, sio na hatia huwacheka. Na hakika hao waliotuinukia wamekatiliwa mbali. Anasema hao waliotuinukia wamekatiliwa mbali, na mabaki yao moto umeyateketeza. Jue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Maana yake tena utajengwa. Hebu mwambie mwenzako, ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako utajengwa. Unaona kwamba kumbe ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na nyumba yako vile vile utajengwa. Kwa hiyo kumbe lazima kwanza tumkumbatie Mungu, tumkamate Mungu, tuambatane naye sawa sawa. Wakati mwingine mimi ni kwambia mtoto wa Mungu, lazima ujifunze kuishi sawa sawa na Mungu, sio sawa sawa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijifunza kuishi sawa sawa na Mungu au na neno la Mungu, itakusaidia na kukuvusha eneo kubwa sana. Unajua wanadamu wamejaa hekima na akili, wanadamu wamejaa ufahamu na uelewa. Haya ndio aliyemponza hata ndugu mama yetu Hawa, unaona, akajikuta ameenda kula mti wa ufahamu wa mema na wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini nini? Ni kwa sababu ya kushawishiwa, mtafanana na Mungu, utakuwa sawa na yeye, mtakuwaje. Dunia leo imejaa hekima, hekima ya kibinadamu. Ndio maana maandika yanasema hekima ya kibinadamu mbele za Mungu ni upuuzi. Kwa sababu wapo wenye hekima, wenye hekima fulani, anaweza akakondoa the system ya neno la Mungu, akikanda na kondoo, najua habari za Mungu, haya ni mambo tu ya mtu anayokueleza. Baada ya kueleza, basi tukiamini inawezekana, usipoamini basi. Yani anafanya tu nani neno la Mungu ni kama mambo ya uganga, mtu aliyemwendea mganga kwamba akiamini uganga atapona, akiamini. Watu wengine wanadanganyana, kwambia unajua hata mambo mengine haya ni kuamini tu, hata ukimwamini daktari unaweza ukapona, hata ukiamini hiki ni sawa sawa. Na kwambia usikubaliane na hekima za kidunia hizi. Hekima za kidunia hizi ni za kijinga, tena hazifai, zinanuka. Tupa mbali,
Kaa na hekima ya Mungu na neno la Mungu kwa jina Yesu. Wengine wamepotea kwa sababu ya kuwafuata wenye hekima dunia hii, kuwafuata watu wanaongea maneno ya kidunia, maneno ya kawaida yanamuondoa mtu kwa system ya Mungu, yanakusababisha unashindwa kupiga hatua ya kiroho, unashindwa kupiga hatua ya kusonga mbele kwa sababu sikio lako umelifungua, moyo wako umefungua, kinywa chako umekifungua kusema, masikio yamefungua kusikia. Wakati mwingine katika kunena na kusikia kunamsababisha mtu moyo wake auchafue, kunamsababisha Mungu wake ndani yake achafuliwe, kunamsababisha mtu sasa Mungu asiweze kukaa ndani mwake sawa sawa. Kwa sababu gani? Kinywa hajakilinda, masikio hajalinda, midomo hajalinda. Na ndio maana nakwambia hivi, ukitaka usiweze kumogopa adui, lazima ulikamata neno la Mungu, na Mungu akiingia ndani mwako anakujaza ujasiri, na ujasiri kwa sababu unakuwa ni wa kimungu. Shetani hawezi kusogea, hana nguvu, hata kama umesinzia usiku wa manane unakoroma hapo kitandani, lakini kwa sababu nguvu za Mungu, neno la Mungu limo ndani mwako, shetani anakosa kibali, shetani anakosa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, kaa katika imani ya Mungu kwa jina Yesu. Sema kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Amen. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ile ya 19 mstari wa 17 mpaka 20, utaona maandiko yanasema siku zile wakashindana nao sana. Wengine walikuwa ni waganga, waliposhindana nao mikoba yao wakashindwa, wale wachawi waliposhindwa, mwisho wa siku wakaamua kuichoma mikoba yao. Anasema habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Unaona? Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Kwa hiyo mimi nikwambie, wakati mwingine unapotaka kusimama vizuri, kuna mambo ya kuambatana nayo na kuna mambo ya kuyaepuka. Mambo ya ulimwengu huu, mambo ya dunia hii, mambo ya yule mwovu, una kila sababu ya kuyaepuka na kukaa mbali nayo, ili nini? Mungu aweze kuwa dhahiri kwako. Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee. Mungu anamtaka kila mmoja asikie toba na asonge mbele. Na mimi ndio maana nataka niseme ya kwamba neno la Mungu leo likashinde kwa nguvu kwenye maisha yako, likashinde kwa uwezo sio kwa kawaida. Kila ufalme na kila nguvu inayosumbua maisha yako, nasema usiogope, nasema usiogope. Kila ulioinuka mbele zako, Bwana anaenda kuwafunua sasa. Nguvu za Mungu zinaenda kuwateketeza. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ninakuja mbele zako. Nisaidie Bwana, niongoze Bwana, nitie ujasiri, nijaze moto wako, nijaze nguvu zako, nijaze maarifa yako, ili nimshinde yule mwovu, ili nimshinde shetani na kazi zake. Kwa mamlaka ya damu mwanakondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafahamu kabisa shetani si kitu mbele zako. Kadhalika na wewe Bwana, u ndani yangu, hata kwangu shetani si lolote. Ninamshinda kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, na kwa ujasiri wa Mungu. Kila namna yote ya hofu, namna yote ya mashaka, ninaiteketeza kwa damu ya mwanakondoo, ninaivunjavunja, ninaiangamiza, naipukutisha kwa moto. Kuzimu, unayenitupa dhambini, unayatesa maisha yangu, katika jina Yesu, unayeniongoza gizani wala si katika nuru, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu. Maisha yangu nayafungua, mwili wangu naufungua, moyo wangu unaufungua, nafsi yangu naifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa kuwaogopa tena adui za maisha yangu, ninakataa hofu ya usiku, nakataa hofu ya mauti,
Ninakataa hofu ya kichawi. Ninakataa hofu ya kuonewa. Ninakataa hofu ya kila namna. Ewe hofu, kamata mkifuo chako. Ewe hofu, toka ndani yangu. Kila mashaka ndani mwangu, kuamini. Toka kwa jina Yesu. Jina Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Moto wa Yesu. Ndani yangu. Yesu. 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 Ufunguke. Ufunguke. Gonjwa. Sitia hofu. Toka ndani yangu. Kilini mwangu. Na kondoo. Na kondoo. Kuachwa. Kuzwa kazi. Kutokuzaa. Kuolewa. Kutokuoa. Kila aina. Gonjwa. Wachawi. Yesu. Woka ndani yangu. Sasa pamoja na wewe. Moyo wako, kamata moyo wako. Baba, katika jina Yesu Kristo mwana Mungu la hai. Mkono wake huyo ameweka kifoni mwake moyoni mwake. Nami ninamuru kwa damu ya kondoo. Leo ninakataa hofu inayomsumbua, hofu inayomzongazonga, hofu inayomfuatilia. Kila hali ya kuogopa ogopa, hali ya kuogopa wachawi, hali ya kuogopa magonjwa, hali ya kuogopa mapepo, hali ya kuogopa wakati wa usiku. Ninamuru, Baba, umesema kila kitu mbele zako kiuchi na utupu. Nami nasema wote wanaomfuatilia, wote wanaomsumbua, katika damu ya kondoo ninawashinda. Nawashinda, najaza ujasiri ndani ya mtu huyu. Namtakasa kwa damu ya Yesu. Namtakasa kwa moto wa Yesu. Nang'oa kila hofu, nang'oa kila woga, nang'oa. Maana Bwana amesema, basi msiwaogope. Nami kwa damu ya kondoo, ewe shetani uliojaza hofu ndani ya mtu huyu, ili uweze kumtesa, ili uweze kumshambulia. Maana najua mlango unaotengeneza mkubwa ili kumtesa mtu huyu ni kumtengenezea hofu, ni kufanya asijiamini, ni kufanya asikuamini wewe sawa sawa Bwana Yesu, ni kufanya asikujue zaidi. Nami ninamuru kwa damu ya mwana kondoo, naponja kila mashetani wa hofu, naponja kila mashetani wa hofu ya magonjwa, naponja kila mashetani wa hofu ya mauti, naponja kila mashetani wa kila aina. Kwa damu ya mwanakondoo ninawateka nyala, ninawateketeza, ninatuma moto ulao, ninatuma moto wa Yesu, ninatuma moto wa Yesu, ninatuma moto wa Yesu. Nayageuza maisha ya mtu huyu, nayageuza kila namna ambayo adui amemwonea, nayageuza leo na kutoa kwenye hali ya kuonewa, na kutoa kwenye hali ya mapeso. Mjue sana Mungu kama limeandikwa, ili uwe na amani. Nami ninasema kwa damu ya mwanakondoo, namleta Mungu kwenye maisha yako, namleta Yesu kwenye ndoa yako, namleta Yesu kwenye kazi yako, namleta Yesu kwenye biashara yako, namleta Yesu kwenye maisha yako, namleta Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Ninapunja kila ushetani, ninapunja kila magonjwa yaliyojionyesha, ninapunja kila shida iliyojionyesha, ninaipunja kila matatizo yaliyojionyesha, ninapunja kila chochote kilichojinua kikajifanya kwamba Yesu kinamwacha chini, ninakiangusha leo. Maana Yesu yuko juu na aliye juu yu juu ya yote. Shetani, kamba na mtu huyu, ninafungua maisha yako, ninafungua mwili wako, na kufungua na kuondoa kwenye kila mateso, kwenye kila hali ya kuonewa. Ninakutoa kwenye mateso kila aina, magonjwa kila aina, ninakutoa. Mashetani wa kuachie, majini wa kuachie, mapepo ya kuachie, kuzimu ya kuachie, ninakutoa. Ondoa na kila mauzauza yale kushikilia, ya kuachie na yasiambatane na wewe tena. Siku yafunguliwe, mwili wako ufunguliwe. Siku yako ya leo iwe ya baraka, iwe ya ushindi, iwe ya kumwona Bwana. Pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana. Mwili kikakutangulie, ukapata upendeleo mbele ya watu, ukapata upendeleo kazini, ukapata upendeleo kwenye ndoa, ukapata upendeleo kwenye maisha, ukapata upendeleo kwenye biashara, ukapata upendeleo mbele ya watu. Kwa damu ya mwana kondoo, ninamng'oa shetani kwenye maisha yako. Namng'oa kwa jina Yesu Kristo. Kila shetani aliyeshikilia familia yako, aliyeshikilia watoto wako, aliyeshikilia ndoa yako, aliyeshikilia biashara yako, aliyeshikilia kazi yako, ninamng'oa kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Natangaza uzima ndani yako, natangaza amani ya Mungu aliye hai, natangaza uzima wa Yesu Kristo, natangaza furaha ya Yesu Kristo, natangaza kibali cha Yesu Kristo, natangaza ushindi wa Yesu Kristo. Ninakufungua kila kona, maisha yako yakafunguliwe, amani ya Yesu ikuatamie, ukawe mzima, pasiwemo magonjwa ya tu
tumbo, pasoma magonjwa ya mgongo, pasoma magonjwa ya kichwa, pasoma magonjwa ya miguu, pasoma magonjwa ya kifua, pasoma magonjwa ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea amani, pokea ushindi, pokea uwezo Kristo, pokea ujasiri, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Na uwe na furaha na ukamone Mungu leo. Nafunga mauti, nafunga ajali, nafunga mikosi, nafunga balaa, nafunga kila mashambulizi, bali wewe ukawe na amani na ukawe mzima na ukamtukuze Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Moja kwa moja ndipo tunapoenda kuahirisha ibada yetu kwa siku hiyo. Bali sana. Ba, tukamshukuru Mungu pamoja. Tukasoma Zaburi ya 23 mstari wa 6. Tukasome Zaburi ya 23 mstari wa 6. Kikaka tena kutubariki kwa jina la Yesu. Kakata marabu shika. Ni sababu. 6. Moja. Kata pakata. Haleluya, haleluya. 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 Amen. Tukasome Zaburi ya 23 mstari wa 6. Ndivyo tukaelishe. Natamani kuendelea sana kile ndio cha mtoshi. Mungu akubariki sana. Tusome Zaburi ya 23 6. Wema na fadhili zitanifuata zote za maisha yangu. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Amen. Mungu akubariki mtoto wa Mungu, una siku njema, ukaifurahie. Usiogope jambo lote litakalonuka mbele yako, maana Bwana yuko pamoja nawe kwa ajili ya kushindia. Kaa katika neno, ishi na neno, tembea na neno, na utamwona Mungu yeye aliye neno na mwamba wa wokovu wa maisha yako kwa jina la Yesu. Amen.